Oya, hapo ndo wapi mwanangu? Sasa wewe uogopi mamba, maana nasikia kuna mamba huko mwanangu. Kwa hiyo saizi mnaelekea Mto Ruvu, au sio? Umetushafika. Kweli, nauona pale pa kuvuka pale. Nakubali Malima, hiyo yote ni shangwe ya jana, au sio? Hicho kinachonguruma nini hicho? Hapa kama sio mrefu unaweza ukaenda na maji, maana hapa tushafika Mto Ruvu kama unavyoona hapo, pale mamba katibua pale. Kuna mtu pale? Sio mamba. Kule wanashuka wanawake, wanasema huku wanaume. Bwana, si unaona Mto Ruvu? Mimaji kama yote unapoiona inatembea. Mimaji kama hivyo unapoiona bwana. Hii yote ni Ruvu hii.